Water is life, it is said, and residents of Mpeketoni in Lamu County can attest to this age-old adage. Lake Kenyatta, which dried up years ago, is being replenished. This follows the discovery of an abandoned well with plenty of water, which is being diverted to the lake. Tukasaidika na mashine na tukapewa mifereji na hawa NYS. Tulipoanza kuweka maji hapa tuliona kama ni utani, lakini bahati mzuri tumeona wanyama wa area hii wameacha kuvuka kwenda kwa wakulima, wamebaki hapa wakinywa maji, wanaduka msitu wao wanakunywa maji. Bila hizo utaona mambo ya visa kubwa kubwa imepungua. Once upon a time it was a fresh water body full of beauty that nurtured flora and fauna that attracted nature lovers. 1975. Hii ni mara yangu ya kwanza kuona hivi tangu nizaliwe hapa 1975. Wavuvi hata walifungiwa wakati maji libaki kidogo ili angalau tuache mbegu za hizo samaki tuone kama tuzitakuwa pale ndio mwaka ujao ama vua Mungu akileta mwezi wa 4 waweze kuwa samaki bado wako hapa. But the effects of harsh weather dealt it a huge blow, resulting in desertion. A miracle is how many describe the Lake Kenyatta's new lease of life, thanks to the keen eye of a local who discovered the well. Tusana sana sana ni wanyama, sababu hata mvua ikinyesha hapa ileki ukosa kujaa. Ni wanyama wapate maji, warudi msituni, waache kusumbua raia wetu hapa Mpeketoni. Sababu angalau kiboko tumewazoea kuwaona, lakini nyati wamekuwa ni kidonda sugu kwetu. So tungeliomba pia tupate usaidizi mkubwa, hata tupate mashine kubwa, pipe nyingi kubwa kubwa ziweze kusaidia hii lake yetu, wanyama wapate maji, waache kwenda kwa wananchi, warudi hapa katika MCT yetu iko hapa. A resident, Haron Mwangi, says wild animals have returned to the area surrounding the lake, producing human wildlife conflict. The county government of Lamu, led by Governor Isetimami, is supplementing efforts to keep Lake Kenyatta alive by fending and fueling the water pumps used to channel water from the well. Caroline Kamara reporting for Channel One Weekend.